Alhamdulillah, alhamdulillah, na maendeleo ni mazuri. alhamdulillah. Tukianza na dadangu Madam Lesungu, upande wako wewe maendeleo yakoje kabla ya huu mfungo na baada ya mfungo? Kabla ya mfungo maendeleo yalikuwa mazuri, na baada ya mfungo maendeleo yamezidi kuwa mazuri, na nimekuwa na ujasiri na furaha kwa kweli ndani ya nafsi yangu, na kuona kabisa kwamba hili gonjwa naondokana nayo kabisa. Namshukuru Mungu. Hongera ulipopata Kwanza kwanza lile jambo tu la kuthubutu kuacha kutumia dawa, sauti yako kama inapotea potea namshukuru hivi. Mungu. Niko barabarani ndo nimeshuka sasa hivi, lakini namshukuru Mungu. Ngoja niweke sawa. Kwanza uliongea kitu alafu Kwanza kuthubutu kuacha kutumia dawa na maendeleo kuendelea kuwa mazuri, kwa sababu si jambo rahisi kwa kweli dokta, unapoambiwa uache dawa na ndo uliambiwa kwamba dawa ndio uponyaji wako. Kidogo lilikuwa nina wasiwasi katika familia, lakini mimi niliomba na kuamini na kukazana na kuzingatia vyakula. Namshukuru Mungu kwa kweli, na wao wenyewe wamekubali, wameona sawa kabisa, mfungo umesaidia na kufuata vyakula. Yaani nimekuwa na afya nzuri kwa kweli, namshukuru Mungu. Kabla hujawa na sukari afya yako ilikuwaje? Wakati una sukari afya yako ikoje? Na sasa hivi afya yako ikoje? Kabla sijawa na sukari nilikuwa vizuri, tofauti nayoiona ya mwili wangu ulikuwa mzito, maanake nilikuwa mnene, hata upumuaji wangu nilikuwa nauona wa juu, unaona, japo pressure haikuwepo, lakini ule upumuaji ulikuwa sio mzuri. Sasa hivi naona mwili wangu ni mwepesi na ninaupenda, nimeshauzoea. Namshukuru Mungu. Mara kwanza na mimi nilikuwa naona inakuwaje tena nimekuwa na mwili mdogo mdogo, watu labda watanishangaa, unaona utasemaje, lakini yani wala hata sijali, nimeuzoea na naona mzuri tu kwa kweli, mwepesi. Hongera kwa hili. Hongera sana. Natembea sana. Namshukuru Mungu. Hongera sana kwa hili. Kuna kitu nilikuwa nataka nijue kwako. Katika moja programu yetu sisi kufunga ni lazima, ambayo ile intermittent fasting ya masaa 16. Ukiachana, kuna utofauti gani katika ufungaji wako wa hii Christmas upande wako wewe na ile ya masaa 16? Ufungaji wako katika hizi mifungo miwili kuna tofauti yoyote? Yaani katika kufunga kawaida nilivyokuwa kabla sijaumwa na hii sasa hivi? Na hivi kabla haijaingia kuna ufungaji wa imani ambao ni hii Christmas kwa upande wa Wakristo, na kuna ufungaji wa programu yetu ya masaa 16. Na swali linalokuja kutoka kwangu, yani swali ninalokuuliza, ufungaji wa Christmas na ufungaji ule wa masaa 16, yani kuna tofauti yoyote? Labda nifafanue zaidi ili unifahamu. Sisi ufungaji wetu tunakuruhusu unywe maji tu, lakini vilivyobakia vitu vingine pote usile. Ufungaji wa Christmas ukoje? Na ufungaji wa Kwaresma hivyo hivyo, unaweza ukanywa maji, unaona, na ukanywa maji, ukachagua labda chakula gani usile. Sema hivi, tofauti ambayo mimi naweza nikaiona, yani katika ufungaji huu wa mimi haukunipa hata wewe Kwaresma, haukunipa haukunipa tabu, nimeupenda, nimeuona tu mwepesi mzuri, alafu sijui na vile kwamba imani tayari nilikuwa nayo kwamba ndio uponyaji wenyewe, kwamba lazima ufunge. Basi natamani kama kuendelea tu hivi kufunga. Nimeshaona kama yale masaa yangu nimeyaweka vile vile, yani hanipi tabu, kwa sababu naweza nilivyoanza kusema kwamba ndo tunasema sijui tumefungulia, ndio ilikuwa inanipa tabu sana ile kusema kwamba ninywe chai sijui fanye nini. Alafu na nilivyoanza nikawa nahisi
sijui sukari itarudi, itapanda. Mbona nilivyokuwa nikifunga mambo yalikuwa yanaenda vizuri, lakini nikasema hata ngoja nijaribu na hii kula inakuaje sasa. Sina cheki kwamba na kama nilikuwa katika bila kufunga inakuaje, lakini nilikuwa naona kwamba eti inaendelea hivyo hivyo inakuwa vizuri. Good. Sijui nimejibu sawa? Yeah, umenijibu sahihi kuwa ufungaji wa mwanzo umekusaidia hii Christmas kwa kuwa imekuwa nyepesi na unatamani iendelee kwa sababu umeona matokeo yake na matunda yake ni makubwa upande wako. Ndio. Unajua sisi tunajua kwa ugenini, upo uwezekano kuna wengine hawajui uko nchi gani. Dada yetu Lusungu yuko China. Swali langu, kuna baadhi ya nchi ukikuwepo, mfano kama wale wanaenda Maka aidha kufanya umra aidha kuhiji, ama baadhi ya nchi nyingine huwa wanapata tabu katika vyakula. Upande wako wewe, nchi uliokuwepo, upatikanaji wa vyakula vile ambavyo tunavyovihitaji vinapatikana kwa wepesi au na wewe ndo unasanda, yani unahangaika? Aha, mimi kwa kweli namshukuru Mungu, huku vyakula ni vingi China. Samaki, kuku ziko kwa wingi, mboga ziko nyingi tu kama nyumbani. Ni ile tu kwamba hali ya hewa kidogo ni baridi, labda kwamba hamna lile joto kusema kwamba utakunywa maji mengi. Si unajua labda Tanzania kwa sababu jua linakuwa nyingi kwamba unakunywa maji ile hali kwamba ya maji ndio unywe, lakini kwa upande wa chakula kwa kweli namshukuru Mungu, sijapungukiwa. Chakula kipo, mboga zipo, kwa kweli namshukuru Mungu. Umemisi nini Tanzania katika upande, yani unatamani mfano laiti ungekuwepo Tanzania, yani pengine sukari ingepona haraka zaidi kuliko huko ulipo? Kitu gani umemisi? Pengine ukituambia sisi ndo tunacho, tupo Tanzania, hatujui kama hili jambo kwetu sisi ni tunu. Hem, tuambie upande wako, kitu gani ulichokimisi? Bwana, mimi ninachokimisi mchicha wa kienyeji na huu mchicha wa kawaida. Huku bwana sio mwingi, alafu mchicha huku bwana wa rangi ya zambarau, umeelewa hiyo? Sasa wakati mwingine ukila japo unafanana